utaingililia mahali pale mbele. Inakuanga hapa, mahali hapa. Ingia na hivyo kwa uwanja. Tutaingia na hiyo barabara. Ina nichanganyanga most of the time, sasa sikumbukangi. Ajafinyo. Ajafinyo. Na venye nyashi yangu ikonja tupita straight. Pita straight tu. Mamuko ni wapi? Huko. Eh? Kunaitwa Joska. Joska. Pita straight. Joska, we are going to see great grandma. Okay. And candy. Yep. Na kanana, na kendi. Mungu asaidie nikuwe sija sahau. Kuna confusing hizi. Mam, ni huku? Oh, hapo mbele. Sikuizi kumejengwa. The last time tulikuwa tunakuja huku mbele kidogo, ulikuanga nyumba moja hapa, ingine unaionea huko 207. Hey, kumeshikana. What? Kwa hiyo nyumba hapa kwa geti ya blue.